tumeanza registration ya vijana ili akupeleka watoto kule ngambo kwa hii kijiji, na tulisema tutaenda ya kebele, tulianzia tulianzia MSA kufanya registration kule mesoma hiyo kitu ya soda. Sasa tunakuja namna hii kufanya registration. We want to take about 200 youths kutoka hapa kuwapeleka ngambo katika zile kazi ambazo ulitutafutia kule ngambo. The first part of the vijana wa kwanza tutapeleka next month, early next month.